Na bila shaka maoni ni mengi, labda pengine kwa sekunde moja ama mbili tuweze kuzungumzia hilo na mengine yaliyobakia. Unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kuweza kuleta uchaguzi wa haki, huru na usawa? Ni lazima tuangalie mikakati na ile systems imewekwa nchini ya Kenya, na tuangalie kutoka watu wale wamejiandikisha wenyewe vile wataenda kupiga kura, na viongozi waache kufanya hii kitu cha shortcut na mambo ya uongo, so that hata watu wa IBC wanaweza kusema huyu ndio ameshinda. Lakini kuko many wanataka kufanya chini chini, hata mtu yule ambayo watu wanajua hawampendi sana wanaona anakuwa ndio mshindi. Ndio mshindi. Ijumaa tunasubiri kwamba ni siku ambayo kuna wajumbe wanakuja wanak katika kongamano la kitaifa ambalo linafanyika hapa Nairobi. Tunatarajia nini? Tutafanya. Kuna tetesi kwamba tunasikia kwamba labda uende tukasikia taarifa Bicharity Ngilu anataka ku tafuta nafasi ya unaibu wa rais kwa Azimio. Nini tunatarajia kigeni katika siku hii? Nataka kusema ya kwamba tutakuja kama chama cha NAK pamoja, tufanya wa National Delegates Convention, na tutaifanya pamoja na chama cha muungano, kwa sababu sisi tumekaa chini na tunaona hawa na sisi tunafikiria pamoja yuja uongozi, na tunao tunataka kutembea njia moja, na tusasema ni lazima tufikirie sana vile mwananchi anaweza kusaidika na endelee na maisha yake. Kwanza tujue ya kwamba ile imepiga Kenya sana miaka miwili sasa, mwananchi wa Kenya ameumia sana kwa sababu ya hii COVID-19. 6.2 million Kenyans sasa hawawezi hata wakalipa nyumba ya shilingi 3000 shillings, hawawezi wakalipa. 7.2 hawawezi wakapata chakula ya kula na watoto wao. Watoto wa shule hawawezi wakapata elimu kwa sababu wakienda shule hawaja kula nyumbani. Na program kama hii tunaweka ya kusema school feeding program, unauliza school feeding program ni policy ambao haisaidii. Weka hiyo pesa kwa wananchi wao wanaweza kuwa na mimea yao, chakula yao, kwa sababu nikiwa na watoto sita nyumbani na wewe kiongozi pale unakaa unasema tutafidi watoto wale wako shule, na niko na watoto sita, wawili wanaenda shule na mimi niko na bwanangu, ni nani atafidi mimi na bwanangu na watoto wale wako nyumbani? Tukifika Friday nasema sisi tutatamuka sasa policies zetu, ili ikienda kuwa tunashikana na wale tutataka kufanya nao wawe kwa serikali, tuambie hii ndio ambayo tutakuwa tukiongea na nyinyi tukiwa kwa serikali. Kwa pamoja. Na je, nani ambao tunatarajia kuwaona? Maana tumeona kila chama kinapokuwa kuna mkutano wake wa kitaifa. Yes. Kuna wageni ambao wanaalikwa ili tujue mapema. Nani mwingine ambao unatarajia kuwa? Mimi nataka kusema tu mpaka sasa na siasa zangu zile nimekuwa nazo zina yule anaongea kama sisi. Na tulikuwa pamoja tangu 1992 tulitengeneza, kumbuka usisahau 1992 yule alikuja kuweka nguvu kwa NAK, NAK akija na chama ya LDP. Ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuja akasema, kwa sababu kwanza ndio yeye alitosha Kibaki, akasema mimi naweza kungoja, ngoja tupatie mzee Kibaki kwanza ili tuwe kwa serikali. Huyo atakuepo. Ni mtu ambaye tutamuuliza, lakini akikosa kuja yule wengine watakuja watakuwa wakienda. Sasa kuna uwezekano, sababu nafikiri ajuko nchini, kuna uwezekano ukawa katika safari ya urais ukiwa chini ya Raila Amolo Odinga. Kuna mazungumzo kama ambayo yanaendelea, tuone kwamba running mate wa Raila atakuwa Charity Ngilu. Kuna mazungumzo, you know, Abdalla, kwa kusema kweli kuwa vice president au deputy president would be very good. Inaweza kuwa sawa kabisa kwa mwanamke wa Kenya, ili tuendelee na kuweka nchi yetu ikiwa na fairness, equality, justice. Lakini najua there iko mambo mengi ambayo iko kwa play. Lakini nikipewa na hiyo fast na hiyo nafasi nitaichukua na nitasema asante kwa Mungu. Hata ningependa sana kuwa rais wa Kenya. Sema kitu.
Wacha na, kusema deputy. Ungependa kuwa rais wa Kenya. Ndoto ya mwaka 1967 haijakamilika. Bichari Tingiru, mimi nitasema nashukuru sana. Jua tuna mengi tuweza kuyazungumza mimi na wewe. Tunakutakia kila laheri katika siku yako ya Ijumaa na pia katika safari ya siasa. Lakini umeonekana una imani sana na Raila Amolo Odinga na umekuwa huna imani na ule upande mwingine. Kwa sekunde moja, endapo Raila anaweza ku tukuza kwa maswali yote mawili, endapo Raila ataweza kushinda huu uchaguzi, yes, bado wewe utaweza kupiga utabakia katika kaunti ya Kitui kama gavana? Of course utabakia. Mimi naomba kiti ya ugavana wa Kitui na nasaidia yule, naona atakuwa rais wa Kenya. Ndoto yako ya ugavana bado ipo? Ndoto yangu ya ugavana bado iko. Na msemeke ndio bwana anasema kwamba ndoto yake ya ugavana bado ipo. Asante sana kwa muda wako Bichari Tingilu. Na yule atashinda tuseme hapa. Mfano akishinda naibu wa rais William Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Nasema najua tu yule atashinda ni Raila Amolo. Na je akishinda mwingine? Atashinda. Na akishinda mwingine? Hapana. Ni Raila Amolo Odinga. Hapana, ni Raila Amolo Odinga anaweza kushinda. Na kuna uwezekano na tarehe 10 nitakuwa hapa. Hapa tarehe 10 mwezi wa 8 tukisema Raila Amolo Odinga ndio rais wa Kenya. Sawa, kimaoni yako. Na je ikienda upande wa pili? Sioni ikienda upande mwingine. Ni mfano ikienda upande wa pili utachukua maamuzi gani? Sioni ikienda upande mwingine kwa sababu Kenya iko kwa mikono ya Mungu na Mungu anatupatia kiongozi ambaye atakuwa anaweza kuendesha mambo ya Kenya vizuri. Na msisemi kitu, shukran sana Bichari Tingilu. Mimi nitakwambia tu kwamba shilingi na pande mbili. Wewe mwenyewe umejionea watu ambao wameongea hapa. Siku moja mtu anasema huyu mtu ni mbaya sana akiwa minister wa finance. Siku ingine anasema wewe ni mtu mzuri sana. Sasa unauliza huyu mtu ako ni midomo gani? Nimesema nitamualika ni kualike. Midomo gapi unasema? Tuzungumze kwa kirefu. Ni kwa sababu hakuna ideology kwa watu wengi wa siasa. Tutakuja tumualike ili naye aweze kuzungumza Bichari Tingilu, lakini kumkumbusha kwamba uchaguzi unaweza kwenda upande wote, upande wake unaweza kuwa upande wa mwingine, inaweza kuwa. Asante sana kwa muda wako. Asante sana kwa kuja na kuchangia. Kila laheri katika ndoto yako ya Kitui na kila laheri kwa upande ambao unashabikia katika siasa za kitaifa.